Questions on Oote. Are you ready? Let's go. Atakula chakula dash. Atakula chakula dash. Alinunua kalamu dash. Alinunua kalamu dash. Hii ni kalamu. Alinunua kalamu dash. Ataimba wimbo dash. Ataimba wimbo dash. Ataenda pahali dash. Ataenda pahali dash. Ninunulie kitabu dash. Ninunulie kitabu dash. Kazi nzuri sana kwa kufanya mtihani huu na tuonane kwenye video nyingine. Jaribu kusubscribe hapo chini. Kwa heri!